Yes bwana, mambo vipi? Hope uko poa na upo kinoma noma. Karibu tena katika ulimwengu wangu. Huu ni ulimwengu wa technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech ni Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yangu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification za habari kutokea kwangu. Bwana, juzi tarehe 3 ya mwezi wa 3, maeneo ya makumbusho pale Oraimo kwa mara ya kwanza wame launch pods yao mpya, nazungumzia FreePods4, na mimi nilikuwepo pale, mmoja kati ya influencers ambao wamealikwa. Mimi nimealikwa kwa ajili ya kazi moja tu, kuhakikisha kwamba nakupa habari kuhusu FreePods4. Sikuwa peke yangu, alikuwepo na DJ Signorita pia, kama unamfahamu DJ Signorita of course, na yeye alikuwepo pale kwa sababu ni mmoja kati ya influencers ambao kazi yao ni kukupa habari kuhusiana na FreePods4. Unajua yeye ni mtu wa muziki pale ambapo atakuwa amevaa pods yake akisikiliza, atakupa experience yake ya sikio lake kwa muziki ambao anaupata kupitia FreePods4. Sasa hii ndio FreePods4 yenyewe. Kabla sijakwambia ni kitu gani ambacho kinapatikana katika hii pods pale ambapo utakuwa unaitumia, nikaona ni vyema kwanza tufungue box la FreePods4 tuangalie ni kitu gani ambacho kinapatikana humu ndani, nini ambacho kinakuja ndani ya box, alafu then nitakuja kukuambia baadaye kabisa kuhusiana na pods yenyewe pale ambapo utaipata ukisikiliza muziki wake nini, inakuwaje ukiwa unaitumia, kwa sababu ni pods fulani ambayo iko poa sana. Customize your listening, Oraimo signature sound, 25.5 hour long play time, masaa 35 na zaidi ya kusikiliza. Sawa, inasema kuna ANS, active noise cancellation, Oraimo sound, effortless control with app. Sawa, slide into your world. FreePods4 hii hapa, Oraimo FreePods4. Ukitoa kwenye box yake, package yake haijatofautiana sana na FreePods3, lakini sijui kwenye upande wa ndani. Wow, hii hapa Oraimo FreePods4. Kwenye boxi kuna nini? Kwenye boxi, kitu ambacho kinakuja ndani ya boxi, kuna paperwork ya Oraimo FreePods4 kwa ajili ya maelezo kuhusu jinsi ya kuweza kuitumia. Alafu then kuna USB, ni USB-C short fupi tu ya rangi ya kijani. Hii ni tofauti na FreePods3. Lakini hata ukiangalia material yake, ukiwa umegusa material yake ni tofauti sana. Hii inaonekana ni imara sana ya FreePods4. Type C USB fulani simple nzuri. Hii inaonekana ni imara zaidi kulinganisha na FreePods3. Sawa. Hii hapa sasa, Oraimo FreePods4. Ukiangalia ni kama ipo katika design ya round. Kuna ports tu ya type C kwa ajili ya kuchajia, alafu then katika case hakuna kitu kingine chochote. Sasa jinsi ya kuifungua, unatakiwa kuishika, unaangalia maandishi ya Oraimo ya kutazame ambayo yameandikwa kwa rangi ya silver, alafu then slide kwenda juu. Utaiona hii hapa Oraimo FreePods4. Ndani utakuta kuna hizo pods kama kawaida. Kuna sticker ambayo unatakiwa kuitoa ili iweze kuchaji vizuri. Hii hapa. Kitu kikubwa ambacho mimi nimependa katika FreePods4 bwana ni design ya kesi yake. Kesi yake ni nzuri sana, yani ni kesi fulani ambayo hata ukiwa umeshika hivi inakuvutia wewe mwenyewe, hata ukiwa umeweka katika meza hivi unapenda pods yako. Na nimependa pia kwa sababu kuna wale watu ambao wanapenda kuona vitu vidogo vidogo. Kwa mfano wanawake utakuta na hereni, mwingine utakuta ni mtu ambaye ana line zaidi ya moja. Kwa hiyo unaweza kuhifadhia line yako, sababu bado ukifunga kuna space ya kutosha, unaweza kuweka vitu vyako. Ukishika katika bud yenyewe, hii ni ya tofauti na FreePods3. Ukishika katika bud yenyewe ni tofauti na FreePods3. FreePods3 ilikuwa ina uwezo wa kukupa ukatoa raba ama ukasikiliza na raba yake, lakini hii ni ear tip ambayo ina raba moja kwa moja. And then hapa kuna hii sehemu nyeusi ambayo ni sehemu ya kutouch kwa ajili ya kupokea, kukata, kupause, next. Material yake ni plastic, kuna rangi ya plastic ambayo ni plastic fulani iliyokolea, kuna rangi nyeupe ambayo kuna maandishi ya Oraimo. Imekaa poa, simple. Unajua hata ukiwa umevaa inakaa vizuri sana katika sikio yako.
kitu ambacho kimenivutia most ni ile kesi. Kesi mimi nimeipenda sana jinsi ambavyo imetengenezwa. Unajua ikiwa unaifungua, japo ningetamani ingekuwa ni portable zaidi, ikae kwenye mfuko. Nadhani bado sijapata nafasi ya kuitumia sana, ila nilijaribu kuchukua ile kesi na kuweka katika mfuko. Haikupi nafasi ya kujiachia sana. Kama ni mtu ambaye una gari, ni mtu ambaye una begi, ukiweka katika begi ukifika ofisini, unavaa pot zako, unasikiliza ile kesi, ukiweka katika meza yako ina pop pia, inatengeneza picha fani nzuri. Kwenye gari ukiweka hata katika cup holder pale, ukiweka katika center console ikiwa imetulia, unazidi kuenjoy. Kwenye begi sehemu yoyote unaiweka, lakini kwenye mifuko, kwenye jeans haikai vizuri sana kwa sababu inajaa sana kulinganisha na FreePod 3. Sasa kesi nimeipenda sana kwa sababu inakupa nafasi pia kuweka vitu vyako vidogo vidogo. Ile pod yenyewe nimependa mix ya color, nyeupe na white na black, inatengeneza picha fulani nzuri sana. Japo ningefurahi zaidi kama ingekuwa ni kama FreePod 3 kwamba unatoa raba katika ear tips na kurudisha, ama ukiamua kusikiliza na raba au bila raba, ingekuwa poa sana. Ni buds ambayo ni nzuri, ukiangalia jinsi ambavyo ilivyo, pod fulani ambayo imekaa poa sana. Kwenye box wameandika kwamba kuna active noise cancellation. Inakuwaje pale ambapo umesikiliza, umeweka muziki wako? Je, inafanya kazi kwa kiwango gani? Kana mimi naitwa Snashtz. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yangu ili kuwa kwanza kila siku kupokea notifications za habari kutoka kwangu. Muda sio mrefu naachia review sasa ya FreePods4. Lakini pia natamani nije kufanya comparison. FreePods 3, FreePods 4, ipi ambayo ni nzuri zaidi, ipi ni kali zaidi, huyu kamzidi nini mwenzake, huyu kamzidi nini mwenzake? Bwana, zote ni product kutokea Oraimo. Asante sana kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Snashtz.